Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar. Ikhwatul a'izza, usikum wa nafsi bi taqwallahi ta'ala falaqad faza al-muttaqun. Inna Allah tabaraka wa ta'ala yaqulu fi muhkami tanzili inna ash-shaytana lakum aduwwun inna ash-shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakuna min ashabi as-sa'ir. Wa yaqulu sallallahu alayhi wa sallam al-mu'minu al-qawi khayrun wa ahabbu ila Allah min al-mu'min al-dha'if. Ihris ala ma yanfa' wa la ta'lisan fa in asabaka shay'un fala taqul law anni fa'altu kadha lakana kadha walakin qul qaddara Allah wa ma syaa fa'al wa fi qaul walakin qul qadara Allah wa ma syaa fa'al. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, tunamalizia hadithi yetu tulioianza kwa hutuba kadhaa zilizotangulia. Leo tuko katika neno kuwa fala taqul law anni fa'altu kadha wa kadha lakana kadha. Usiseme ukipatikana na jambo, lau mimi ningefanya kadha ingekuwa kadha. Lakini sema qadaru Allah wa ma shaa fa'al, au kauli inayosema qadara Allah wa ma shaa fa'al. Fa inna law, hakika hili neno la law taftahu amala shaytan, kufungua, inaleta ufunguo wa kazi ya sheitani. Kwa hivyo maudhui yetu ya leo ni kwamba yasema kauli ya lau inafungua amali ya sheitani. Kauli ya lau inafungua amali ya sheitani. Na ni neno ambalo tunalitumia sana katika maisha yetu na matokeo yetu. Hadithi hii utaona imetaja daraja nyingi kwa mwanadamu. Ilipomwambia mwanadamu wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema ihris, fanya kuba alama yanfa'u wa linalukum faisha wala ta'izan wala usiwe ni mwenye kushindwa. Kwa hivyo umeambiwa ufanye kupa wala usiwe mvivu katika hii hadithi. Kisha ndiyo yakaja haya maneno ya kuwa wewe nikikupata kadhaa usiseme lau ningefanya kadhaa ingekuwa kadhaa, lakini sema ni kadari ya Mungu na alilotaka ametenda. Kwa sababu unapotumia lau
hii nao ndiyo yenye funguo za amali za shetani kwako wewe mwanadamu. Ndipo wanavyoni wakatueleza ya kuwa neno hili la lau mara nyingi hutumika kwa njia sita. Neno la lau wanadamu litumia kwa njia sita. Moja kati ya hizo sita lazima mtu atatumia. Ya kwanza, fi idrar anishar, katika kujiingiza au kuipinga shari wakati ambapo ile shari imemtokea, huja akalitumia neno hili. Mfano anapolitumia kaulun munafiki, neno la wanafiki wakati wameambiwa kwenda katika vita Badr, walisema maneno yao kuwaambia Waislamu pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam, law kana lana min al-amr shay ma kharajna. Kwanza hiyo haya ni maneno yao, sio haya yaliyosema yenyewe. Lau tungelikuwa sisi katika jambo hili, tungekuwa na kitu, tungekuwa ni wenye kutoka. Kwa hivyo wakatoka katika jiani wakafanya wakarudi, na ndipo pale wakasema law kana lana min al-amr shay ma qutilna hauna. Lau hiyo ya kwanza. Pili inayotumiwa na wanadamu, wanadamu kutumia fi al-i'tirazi ala al-qada'i wal-qadar, katika kupambana na kuipinga kadhaa ya Mwenyezi Mungu na kadari yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio hii aya sasa. Law kana indana mamatu wa mamuti, au maakutina hao na hizi bidia. Yani lau hawa Waislamu wangelitufuata sisi wakati tulipoliaza lile jeshi tukarudi, hawangekufa wala hawangeliuawa. Hii ni itiradha ala al-aqdari wa al-qada', kupambana na kupinga kadhaa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya pili hiyo ambayo lau wanadamu wanaitumia. Tatu, fi tahassuri ala umuri dunia, katika kuhisi ati umehasirika na umepata hasara katika mambo ya dunia, kama tunapotumia mara nyingi lau hasaltu kadha min umuri dunia, ingekuwa kadha, lau ungepata kitu kadhaa katika mambo ya dunia, ningekuwa niko kiwango kadhaa. Hii pia ni ya tatu ambayo hutumia wanadamu. Vile vile ya nne, watu hutumia istimali la fil qada'i wal qadar, katika qada ya Mwenyezi Mungu na qadar, fil ma'aib, katika mambo ya aibu huja wakaitumia. Mithlu, mfano mtu anatumia ulevi. Mtu anatumia ulevi, unapomkataza ule ulevi, mbona watumia ulevi, wacha ni haramu, basi hutumia lau. Akasema lau Mungu hangetaka singetumia ulevi, ameitumia lau. Ndiyo hata nakumbuka kuna mzee mmoja, tulikuwa gani siku hiyo, jamaa akamwambia hapo ulipofikia si uache maji. Mzee yule akawa na jawabu nyepesi nyepesi, lau Mungu angelikuwa hata kibangi uvutwe angali ule tati wa maji. Yani jawabu pesi, lau angelikuwa hata kibangi uvutwe angali ule tati wa maji. Hiyo fil maali. Sasa kuna watu wanaitumia lau katika maali
ukimwambia kwamba ni haramu kuona mtu wote hata tabia hiyo akwambia lao Mungu hangetaka singelimuta bado. Ndipo hata ikatokea katika zama za Umar alishikwa mwizi akaletwa kwake, hukumu ikawa ni kukatwa mkono yule mwizi. Mwizi akamkabili Umar bin Khattab akamwambia, wataka nipitishia hati kunikata mkono kwa kadari ya Mwenyezi Mungu alionijalia kuwa ranibe? Umar akamwambia, hata sisi twakupitishia hii ni kadari ya Mwenyezi Mungu na kadha yake. Kwa hivyo usitumie lao kwa maaibu unazozifanya kisha ukataka kuwa ni pingamizi kwako au ni kinga kwako. Ya tano ambayo watu hutumia neno la lau, hutumia lau katika hali ya kufanyia heri au ya shari. Ukiitumia katika heri ni heri kwako hiyo lau, na ukiitumia katika shari ni shari kwako. Mathalan, waona mtu fulani ana mali, atoa sadaka kwa mali yake, ukawasema lau Mwenyezi Mungu atanipa mali na mimi kama fulani, basi nitafanya khair. Hii lau haina wasiwasi. Na ukiitumia kwa shari una madhambi juu yako. Ya sita, neno la lau ni watu kutumia lau fil ikhbar, katika kutolea habari, na hii haina shida. Mfano, mtu amwambie mwenzake, lau jitani la aabaituka kada, au lau jitani la akaramtuka, lau ungenijia ningelikukirimu. Sasa hizi ni lau zinazofaa na zisizofaa ziko hapo. Kwa hivyo watu tumia lau mara sita, kuna zinazofaa kama tulizozitaja na zingine ambazo hazifai. Sasa tumeambiwa lau hufungua amali ya shetani, ni Mtume aliyesema. Sasa kama ukijua kwamba shetani huyu, shetani laysa lahu sultan ala al-insan, hana uwezo kwa wanadamu isipokuwa amtwareke alwasawis au alwaswas, isipokuwa kwa njia ya kutia wasiwasi. Hana uwezo mwingine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema ndani ya Qur'ani nayo, wakati alipoeleza kuwa mwanadamu huyu shetani hamwezi mwanadamu, lakini mwanadamu akamwekea Mungu inadi kumwambia, la attakhidhanna min ibadika nasiban mafruha, nitawachukua au nitachukua katika waja wako fungu ulilonifaradhia, fungu ulilonikisia. Sasa kwa neno hili ni dalili iliyo wazi kuwa shetani hana nafasi yote kwa wanadamu, ni sehemu fulani kwa mwanadamu. Pasije mwanadamu ambao anamsingizia shetani kwamba ni yeye yote, ana nguvu zote kwa wewe. La, nguvu alionayo ni njia ya wasiwasi. Ndiyo hapa tunakuta wanavioni wanatueleza katika neno hili, la attakhidhanna min ibadika nasiba mafruga, la yastati'u shaytanu an yudhilla al-insan, hawezi shaytani kumpoteza mwanadamu, au yudhilla al-ibad, kuwapoteza waja, illa mimma fuidha lahu, isipokuwa lile fungu ambalo amepewa kwamba hili aweza kulitumia kupotezea wanadamu. Fi amri al-ihwa, kwa njia ya kuwahada wal-wiswas, na kuwatia wasiwasi. Wa mimma
ma yakdiru shaytanu fi idlali insan, na katika yale ambayo shaytani anaweza kumpoteza mwanadamu huyo ambaye walau tu anapata njia ya kuingia kwako na kukupoteza. Moja, ana njia tatu shaytani. Ya kwanza, faminuhu maa yattasi, kuna njia kwake yeye shaytani ni njia pana na inapanuka zaidi, anayo nafasi kubwa ya kumpoteza mwanadamu. Wa huwa tariqul lamm, na ni njia ya kumpoteza mwanadamu kwa njia ya madhambi madogo madogo. Falidhalika, kwa ajili hiyo ndipo naona la yaslamu insanu anilami wasabari, hakuna mwanadamu aliyesalimika kabisa na dhambi ndogo ndogo. Sote kila mmoja anahidi mwingine analile. Hii ni nafasi ambayo kwa shetani ni kubwa mno kumfanyia mwanadamu na kupata milango ya kumuingia ya kumharibia mambo yake na kumpoteza. Pili, maya wetu, njia nyingine aliyonayo ni njia ngumu ambayo kwake ni dhiki kuweza kumpoteza mwanadamu, lakini hupata nafasi akampoteza, nayo ni njia ya kabaya, njia ya madhambi makubwa, njia ambayo huitumia yeye kumpoteza mwanadamu. Walkufr walmubiqat washirk, ni njia ya kumtia katika kufu, kumtia katika yale madhambi yenye kuangamiza. Hapa hupata tabu sana shetani. Ndio kaona kuna watu wamezama katika madhambi makubwa, lakini kuna watu na wengine nao wako mbali sana na madhambi makubwa, hawajaribu wala hawatamani. Taona kuna watu washirikina, lakini kuna wengine kuwatajia shirki, Allahu Akbar, hawakubali. Kuna watu wengine wazinifu, lakini wengine kuwatajia zina. Kuna watu wezi, wengine kuwatajia. Kwa hivyo hii ni njia ngumu, lakini shetani huwapoteza watu. Hii ya pili. Njia ya tatu, na mahali pa tatu, wa minhu al-mayaqa, ni njia ambayo ni ngumu na hawezi, hawezi kumpoteza mwanadamu katika hii. Sasa katika njia hii ni wewe mwenyewe, ni wewe mwenyewe. Njia ipi ambayo hawezi kumpoteza mwanadamu? Ila mukabira, isipokuwa kutumia njia ya kumweka mtu katika kiburi, au ya kumweka mtu katika inadi, au kumweka mtu katika tabidalis, kumtatiza tatiza. Mathala, njia ya fitra ya kujua anna hunaka khaliq, kwamba kuna muumba. Ni nani katika ulimwengu huu hajui kwamba kuna Mola Mungu? Hii njia mmoja, hata wale ambao hawako katika imani sahihi wajua kuna Mungu. Ndiyo safari moja kumoja katika wanavyoni akapambana na katika hawa watu wa potofu potofu kuhusu kutaka kupinga kuwa hapa na Mungu, na huyo anathibitishia kama kuna Mungu. Akamuuliza, akamwambia, mfano wewe uwe katika jahazi, jahazi lile liwe la yumba yumba, waona sasa wabariki hivi sasa, utahisi vipi wewe ambaye kupiga kwamba hakuna Mungu? Akasema kwamba nitahisi nahitaji mwenye kuniokoa. Akamwambia, hiyo ni fitra iliyoko katika mwili, roho yako na akili yako na mwili yako kuwa kuna thibiti wa kubali kuna Mola, kuna Mungu. Kwa hivyo hii iblisi hawezi kukupoteza moja kwa moja, isipokuwa kwa njia ya kukufanyia kutia kuwa wewe ni mtu una inadi, ufanye inadi kuupinga kuna Mola, au ufanye kiburi tu au mengineo. Hizi ni njia ambazo shetani humuingia mwanadamu, lakini katika maneno yake mazito
aliposema kumwambia Mwenyezi Mungu, wala udhillannahum. Baada ya kupata hizo funguo atasema, akasema wala udhillannahum, nitawapoteza, wala umanniyannahum, wala amurannahum fala yubattikunna adana al-an'am, wala amurannahum fala yughayyirunna khalqa Allah. Hizi ndizo ambazo tutazifanya mimi Mungu kwa hawa waja wako, nitawapoteza, nitawasimulia vitu na kuwaekea baadhi ya mambo, nitawapelekea paka waje watoboe masikio ya wanyama, na nitawaamrisha. Itafikia mpaka fala yughayyiruna khalqa Allah, waje wabadilishe umbile la Mwenyezi Mungu. Ni haya tulionayo, mara mtu anakutengeneza shepu, mara mtu sijui nini, mara hivi, mara ajibadilisha, mara mikorogo, mara nini, ndizo hizi. Fala yughayyiruna khalqa Allah, haya ndiyo ambayo yeye anayo nafasi. Lakini kukutoa wewe moja kwa moja kwamba ukanushi hakuna muumba, hili halipo. Kwa hivyo fa inna lahu, hakika lahu tafta amala shaitani, kufungua amali za shaitani. Usipende kutumia neno la lahu wakati ukiwa umepatikana na jambo wewe, la likitokea lenye kutokea, likikupata lenye kukupata, sema qadarallah, au sema qadarullah, ni kadari ya Mwenyezi Mungu. Kauli zote mbili zinatumika, qadarallah au qadarullah, amekadiria Mwenyezi Mungu, ni kadari ya Mwenyezi Mungu. Wa mashaa faala, na alilolitaka amenifanya. Usimpe Iblisi nafasi ukasema lau hakwenda hangekufa yule, lau hakuja hangepigwa yule, lau ikuwa hivi kungekuwa hivi. La, kumbuka kuna kadari ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka. Ukiitumia lau kwa mambo ambayo tumeyataja, basi jua utafikia mahali pabaya, fil itirafi ala aqdari llahi wa qada'ihi, katika kupinga na kupambana kadari na kadari ya Mwenyezi Mungu na qada'i zake. Tuombe Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kutumia lao panapostahiki, na tuweze kukataa kuitumia pasipostahiki. Barakallahu li wa lakum bil qur'an al-azim, wa nafa'ani wa iyyakum bil ayatil hakim. أقول قولي هذا، استغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين والمؤمنات، استغفروه إنه غفور رحيم.